Kamati ya usalama ya kaunti ya Pokot Magharibi inakutana mjini Kapenguria kuweka mikakati ya kuimarisha usalama. Mkutano huu unafanyika baada ya mauaji ya watu watatu katika eneo la Cheptulel Chesegon. Colin Shitiabai yuko huko na anaungana nasi hivi sasa mubashara. Hujambo Shitiabai, ni nini kilisababisha mauaji ya watatu hao na mkutano wa leo una nia gani? Mashirima, tumezungumza na maafisa wakuu wa usalama hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wanasema kwamba japo maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kuhusiana mauaji hayo, katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita watu watano wamepoteza maisha yao katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet katika eneo la Chesegon. Na wanasema kwamba hadi kufikia sasa ni mkutano ambao unaandaliwa hapa ili kuhakikisha kwamba masuala yaliyochangia watatu hao kuuawa mwishoni mwa juma lililopita pia alitokei na pia hakutokei na swala la ulipizaji kisasi. Nimezungumza naye kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Kelo, anasema kwamba hadi kufikia sasa wameazimia kuweka kituo cha polisi katika eneo hili, katika eneo hilo, ili kuzuia mashambulizi zaidi, kwani katika kipindi kirefu wakazi wa eneo hilo wamekuwa kihofia usalama wao kutokana na uhaba wa maafisa wa usalama katika eneo hilo. Na mapema tulikuwa tumewaomba kabla hawajarejea katika mkutano wao huu waweze kuzungumza nasi, walikuwa na haya ya kusema. So the county commissioner, these things are bitter, but we have to face it as leadership. So I'm calling the leadership of Elgeyo Marakwet to stand to be counted for peace initiatives in Kenya. Even if you are not associated with those thieves, I want you to talk and I want you to go around. Make sure that all the guns that are making noise in Elgeyo Marakwet are removed. No gun is supposed to be seen in the hands of any civilian. I'm told the government has declared no more KPR. So who is this character who is not in uniform carrying a gun? So if those ones can be removed, and we are giving notice that this thing will be done very fast, we don't know what to tell the people now because we have been containing them. And therefore, I really want to appeal, because these criminals are known by names. We also have on our side a few names of criminals who are residing within our communities, and we are hunting on them. Recently, I'm told, as we were just about to catch up with them, they ran back to their hiding place in Tiati, and we have their names. There are three of them, and we are hunting them, and sooner we are going to catch up with them. I also want to appeal to my colleagues or my counterparts in Elgeyo Marakwet to apprehend these criminals, because we cannot purport to ask our people to be peaceful when we don't have the justice has not been done. Mashirima, kama umemsikia kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Kelo, amesema kwamba tayari wamepata majina ya wale majangili ambao wanahangaisha watu katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Pia amezungumza na mwenzake katika kaunti ya Elgeyo Marakwet pia kupata majina ya wale majangili ambao wanahangaisha hao, ndiposa waweze kuchukuliwa hatua za kisheria na kuzima uwezekano wa mashambulizi kuendelea katika eneo hilo, kwani kwa kipindi kirefu wamejaribu kuhakikisha kwamba usalama unapatikana katika eneo hilo, lakini kisa cha hivi majuzi huenda kikachochea visa vingine kuendelea kutokea katika eneo hilo, ndiposa wamefika katika eneo hili kufanya mkutano wa amani wa kuhakikisha kwamba wanaenda kuhubiri amani katika maeneo hayo na kuwazuia wakazi wa eneo hilo wasiweze kutekeleza ulipizaji kisasi. Bado tunaendelea kufuatilia swala hili, Mashirima. Mimi ni Collins Shitiabai kutoka maeneo ya Kapenguria.